Lakini kwanza ni taarifa ya habari za dunia. Mimi ni Skola Kisanga. Rais wa zamani wa Ufaransa Nicolas Sarkozy amehukumiwa kifungo cha miaka 5 jela baada ya kupatikana na hatia ya njama ya kihalifu katika kesi inayohusiana na mamilioni ya euro zilizopatikana kinyume cha sheria kutoka kwa kiongozi wa zamani wa Libya Kanali Muammar Gaddafi. Mahakama mjini Paris imemuondolea mashtaka mengine yote yakiwemo ya rushwa na ufadhili haramu wa kampeni. Uamuzi huu unamaanisha kwamba atatumikia kifungo jela hata kama atakata rufaa, jambo ambalo Sarkozy anasema anapanga kufanya. Akizungumza baada ya hukumu hiyo, mwanasiasa huyo mwenye umri wa miaka 70 ambaye alikuwa rais kati ya mwaka 2007 hadi 2012 anasema hukumu hiyo ni ya kutia wasiwasi mkubwa kwa utawala wa sheria. Je suis innocent. Mimi sina hatia. Hukumu hii ni njama tu. Sitaomba radhi kwa kitu ambacho sijafanya na lazima nitakata rufaa, na hakuna wasiwasi kwamba lazima nitaanza kutumikia kifungo kabla ya kwenda mahakama ya rufaa. Wanaonichukia wanadhani wamenidhalilisha, lakini walichokidhalilisha leo ni Ufaransa. C'est la France. Ripoti kutoka kwa shirika la Save the Children inaonya kwamba karibu nusu ya watoto nchini Somalia walio na umri chini ya miaka 5 wapo katika hatari ya utapiamlo mkali kufikia katikati ya mwaka ujao. Save the Children inasema kuwa nchi hiyo inaelekea kwenye janga la njaa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, kupanda kwa bei za chakula na migogoro. Zaidi ya hayo, kupunguzwa kwa misaada kumesababisha kufungwa kwa huduma muhimu zinazoweza kuzuia viwango vya utapiamlo kuongezeka. Karibu robo idadi ya watu wa Somalia wanatarajiwa kukumbwa na uhaba mkali wa chakula kufikia mwishoni mwa mwaka huu. BBC na mashirika matatu ya habari ya kimataifa yametoa kanda fupi ya video inayotoa wito kwa Israel kuruhusu waandishi wa habari wa kigeni kuingia Gaza. Waandishi wa habari wa kimataifa wamezuiwa kuingia katika eneo hilo kwa uhuru tangu Israeli ilipoanza vita vyake siku moja tu baada ya shambulizi la Hamas tarehe 7 Oktoba miaka 2 iliyopita. Mkurugenzi wa habari wa BBC Deborah Tunes anasema kuwa kuripoti migogoro kumekuwa jukumu la waandishi wa habari wa Palestina pekee ambao wapo katika wakati mgumu sana. Zaidi ya waandishi wa habari 200 wameuawa. Mahakama Kuu ya Haki Israel inasema kwamba vikwazo hivyo vilikuwa vya haki kwa misingi ya usalama wa waandishi wa habari. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Waziri Mkuu wa Denmark amezungumza na mkuu wa Jumuiya ya Nchi za Kujihami NATO baada ya ndege zisizokuwa na rubani kulazimika kufunga kwa baadhi ya viwanja vya ndege vya Denmark mara 2 wiki hii. Mette Frederiksen alisema kuwa muungano huo ulikubaliana kusaidia kuhakikisha usalama. Serikali yake imesema itaongeza uwezo wake wa kugundua lakini pia kuangusha ndege zisizokuwa na rubani. Jeshi la wanamaji la Ufaransa limethibitisha kwa BBC kwamba limenasa tani 10 za cocaine zenye thamani ya zaidi ya dola milioni 600 kutoka kwenye boti ya uvuvi karibu na pwani ya Afrika Magharibi. Ijo Mandukwe na ripoti kutoka Lagos na taarifa yake inasomwa na Peter Mwangangi. Vikosi vya ukaguzi vilivyokuwa kwenye meli 2 za jeshi la wanamaji zilizotumwa na Ufaransa vilikamata boti ya uvuvi katika bahari ya Atlantiki siku ya Jumatatu. Chombo hicho kilikuwa kimewekwa alama na mashirika mbalimbali yakiwemo tawi la kupambana na dawa za kulevya la shirika la kimataifa la kijasusi la majini pamoja na mamlaka za Uingereza. Walikuta takriban tani 10 za cocaine ndani ya boti hiyo ambayo ilikuwa karibu na pwani ya Afrika Magharibi. Mamlaka za Ufaransa zilisema katika taarifa yao kwamba thamani ya dawa hizo inakadiriwa kuwa zaidi ya dola milioni 600 za Kimarekani. Kukamatwa kwa dawa hizo ni sehemu ya operesheni ya misheni ya kijeshi ya jeshi la wanamaji la Ufaransa iliyokuwa ikitekelezwa katika Ghuba ya Guinea tangu mwaka 1990 kwa lengo la kuhakikisha usalama katika eneo ambalo uharamia ni jambo la kawaida. Na maafisa nchini Indonesia wanasema kwamba zaidi ya watoto wa shule 1000 wameugua baada ya kula chakula chenye sumu. Hili ni tukio la hivi karibuni katika mfululizo wa milipuko ya sumu iliyolikumba programu ya chakula cha bure shuleni ya rais yenye thamani ya mabilioni ya dola. Tukio hilo la sumu ya chakula kwa pamoja limeripotiwa katika maeneo 4 ya mikoa ya Java Magharibi, likiongeza mashinikizo ya kutaka kusitishwa kwa mpango huo. Kumekuwa na maswali kuhusu usimamizi wa mradi huo tangu ulipozinduliwa mwezi Januari na Rais Prabowo Subianto ambaye anasema utasaidia kupambana na umasikini na njaa. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za ulimwengu imewasilishwa kwako na Skola Kisanga. Unasikiliza Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia Capital FM na Bomba FM na Budi FM sambamba na CGFM nchini Tanzania, Radio Lira nchini Uganda, Mwanedu na Must FM Kenya na Radio Muungano Beni katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Jioni ya leo upo nami Martha Saranga na mwenzangu ni Beldin Waliaula. Habari za jioni Beldin. Salama, sina neno. Karibu msikilizaji. Asante. Rais wa zamani wa Ufaransa Nicolas Sarkozy amehukumiwa kifungo cha miaka 5 jela baada ya kupatikana na hatia ya kupanga njama ya kihalifu katika kesi inayohusiana na mamilioni ya euro aliyopokea kinyume cha sheria kutoka kwa aliyekuwa kiongozi wa Libya Kanali Muammar Gaddafi. Mahakama ya jinai imemwondolea mashtaka mengine yote ikiwemo rushwa ya moja kwa moja na ufadhili haramu wa kampeni za kisiasa. Yusuf Mazimu na taarifa zaidi. La haine n'a donc décidément. Uamuzi unamaanisha kwamba bwana Sarkozy atashikiliwa jela hata kama anakata rufaa, hatua ambayo huenda akaichukua. Akizungumza baada ya kusikiliza kesi hiyo, rais huyo wa zamani mwenye umri wa miaka 70 ambaye aliongoza Ufaransa kuanzia mwaka 2007 hadi 12 ameuita kwamba ni uamuzi mbaya mno kwa utawala wa sheria. Je suis innocent. Mimi sina hatia. Hukumu hii ni njama tu. Sitaomba radhi kwa kitu ambacho sijafanya na lazima nitakata rufaa, na hakuna wasiwasi kwamba lazima nitaanza kutumikia kifungo kabla ya kwenda mahakama ya rufaa. Wanadhani wamenidhalilisha, lakini walichokidhalilisha leo ni Ufaransa. C'est la France. Sarkozy ambaye anadai kesi hiyo imechochewa kisiasa alishutumiwa kupokea pesa kutoka kiongozi wa zamani wa Libya hayati Muammar Gaddafi ili kufadhili kampeni zake za mwaka 2007. Kama zawadi ya hela alizopokea kutoka kwa hayati Gaddafi, waendesha mashitaka wanadai kwamba Sarkozy aliahidi kumsaidia kiongozi huyo kusafisha jina lake katika ulimwengu wa mataifa magharibi. Jaji Natali Gavarino amesema kwamba Sarkozy aliwaruhusu wasaidizi wake wa karibu kuwasiliana na maafisa wa Libya kwa nia ya kupokea msaada wa fedha kwa ajili ya kampeni zake. Hata hivyo, mahakama hiyo imetoa uamuzi kwamba hakuna ushahidi wa kutosha kuwa Sarkozy alinufaika kwa njia ya fedha kutokana na ufadhili haramu wa kampeni. Pia ameamrishwa kulipa faini ya euro 100,000 sawa na takriban dola 117,000. Katika siku chache zijazo, Sarkozy anaweza kufungwa jela na kuwa rais wa kwanza wa zamani katika historia ya Ufaransa kuweza kufungwa. Mara kwa mara rais huyo wa zamani amesema kwamba hana hatia katika kesi hiyo dhidi yake. Uchunguzi dhidi ya rais huyo ulifunguliwa mwaka 2013, miaka miwili baada ya Saif al-Islam, mtoto wa kiongozi wa Libya Muammar Gaddafi, kumtuhumu kwamba amepokea pesa mamilioni kutoka kwa baba yake kwa ajili ya kufadhili kampeni za uchaguzi. Mwaka uliofuata, mfanyabiashara nchini Lebanon Ziad Taqiyuddin, aliyekuwa dalali wa muda mrefu kati ya Ufaransa na mataifa ya Mashariki ya Kati, alibaini kuwa alikuwa na ushahidi wa maandishi kwamba kampeni za Sarkozy zilikuwa zimefadhiliwa na uongozi wa mjini Tripoli. Pia alieleza rais huyo wa zamani kwamba aliendelea kupokea jumla ya euro milioni 50 baada ya kuwa rais wa Ufaransa. Tangu kupoteza kinyang'anyiro cha urais katika uchaguzi wa mwaka 2012, Sarkozy amekabiliwa na uchunguzi wa makosa mbalimbali ya uhalifu. Mnamo mwaka 2021 alipatikana hatia kujaribu kuhonga jaji katika tukio la mwaka 2014 na akawa rais wa kwanza wa Ufaransa kupata hukumu ya kifungo. Mnamo Desemba, mahakama ya rufaa Paris iliamua kwamba anaweza kutumikia kifungo chake akiwa nyumbani badala ya kwenda jela. Asante sana Yusuf Mazim. Sasa kuangazia kwa kina hukumu hii imepokelewaje nchini Ufaransa, nimezungumza na Mali Ali, mchambuzi wa siasa za Ufaransa. Kuna wale ambao wameonyesha kwamba mahakama haikupiga mkono kule kulikotarajiwa, lakini pia wengi wanaona kwamba ni uamuzi ambao ni wa kihistoria, kuona sheria imeweza kuchukua mkondo wake na kuweza kumhukumu kwa mara ya kwanza kiongozi ambaye alikuwa ni rais wa taifa hili kwenda jela kwa miaka 5. Wengi wanaona kwamba ni ukomavu wa sheria ambao umetokea katika kesi hii. Wao wanaonyesha kwamba kesi ingekuwa nzito, kwamba shutuma zile za rushwa za kampeni ambazo zilimfanya rais mwaka 2007 ni pesa ambazo zilitokea kwenye serikali ya Muammar Gaddafi Libya. Kuona kosa kama hilo limeweza kuepukika na
kuonyeshwa kwamba amehukumiwa tu kwa kosa lingine ambalo ni la ushirikiano na uhalifu. Wanaona kama ni hila fulani ya kupunguza uzito wa kesi, kwa sababu kuiepusha taifa na aibu ambayo ingeliweza kutokea kwa hukumu ya kwamba alishinda uraisi kwa pesa ambazo zilikuwa ni pesa haramu. Lakini wengi wanaona uamuzi huu ni uamuzi ambao unatosha kulionyesha taifa kwamba ni taifa la kisheria. Nicolas Sarkozy ana nafasi ya kukata rufaa, licha kuwa wengi wameonyesha kwamba taifa linaheshimu sheria na sheria imechukua mkondo wake. Yeye bado anaonyesha kwamba hakutendewa haki, sheria haijatendeka vilivyo, na anafikiria kukata rufaa baadaye. Sheria ya Ufaransa inasema nini kuhusu viongozi wawapo madarakani na hata kwa wale ambao wamekwisha kustaafu? Ikiwa bado upo madarakani, kuna hukumu ambazo zinachukua uzito ili ziweze kukugusa. Pia ukishatoka katika madaraka hayo na umebaki aliyokuwa rais wa zamani au kiongozi wa zamani, sheria haiwezi kukubagua. Sheria inakuchukua kama mwananchi wa kawaida, na kosa ambalo lililofanyika haliwezi kuachiliwa ili kuzuia na viongozi wengine wasiwezi kufanya kama wewe. Sarkozy mwenyewe amesema kwamba kesi hii imeshughulikiwa kwa misingi ya kisiasa. Hili unalizungumziaje? Ni neno la mwanasiasa, lakini pia taifa limeweza kulilinda kumshtumu aliyokuwa rais kwa sababu ya kuingia madarakani kwa kuhonga au kwa pesa ambazo zimetoka katika utawala kama wa Muammar Gaddafi, ambao ulikuwa unaonekana ni utawala wa kigaidi, ni utawala wa kidikteta. Lingeweza kumchafua zaidi bwana Sarkozy na kuchafua taifa lizima la Ufaransa. Lakini leo akisema kwamba ni kesi ambayo ina msukumo wa kisiasa, hilo linakuwa halina uzito zaidi, kwa sababu mengi katika utawala wake yalipitika ambayo hayakuwa mazuri, na kuhukumiwa huku kweli ni kisiasa, lakini nadhani ni kwa faida yake pia na kwa faida ya heshima taifa la Ufaransa. Katika siku za hivi karibuni Ufaransa imeshuhudia hali ya maandamano na kelele za hapa na pale. Sasa kesi hii inapotokea wakati huu na tukishuhudia pia mabadiliko katika serikali, kuteuliwa kwa waziri mkuu mpya kushughulikia changamoto zilizoko katika taifa hilo wakati huu, hii inatoa taswira gani kuhusu siasa za Ufaransa? Siasa za Ufaransa zinayumba sana, zina misimamo ambayo inahatarisha taifa hili na kukosa utulivu na imani ndani ya nafsi za Wafaransa na wakazi wa Ufaransa wenyewe. Hata kabla ya hapo, nakumbuka wale walikuwa wanaitwa jaketi za njano, wale gilets jaunes, ilikuwa vurugu mno. Tangu muda ule hali haijaweza kutulia ya kisiasa. Kuna hali ambayo yasintofahamu kiasi kwamba watu wengine ambao ni wabobezi wa siasa za Ufaransa wanamshtumu rais kutowajibika vilivyo, kwamba sababu haswa za msingi ni yeye kutowajibika na kutoweza kulituliza. Tusisahau kama bwana Sarkozy alikuwa ni mkosoaji mkubwa wa serikali, akionyesha kabisa msimamo kwamba anaonesha serikali hii ya bwana Macron pia ni serikali ambayo bado inacheza sana na siasa kulikoni kuwa maamuzi ambayo ni ya kitaifa na yanaweza kuokoa maisha ya Wafaransa. Ni Mali Ali, mchambuzi wa siasa za Ufaransa, akitimisha mazungumzo nami. Asante sana Zabron Mlembila kutoka Njombe. Unasema hatua hiyo ya kuhukumiwa kwa rais wa zamani wa Ufaransa ni funzo kwa viongozi duniani. Edward Mayenga Nshashi ukiwa Bariadi, Tanzania, unasema ni matumaini yako kwamba haki imetendeka huko Ufaransa.